Lord is saying, Bwana anasema, that if you look at what apostasy has done in the present day church, kwamba ukitazama kile ambacho mwanguko kutoka katika imani ya kweli imefanya katika kanisa la sasa, then you'll find that your present day Christian, basi utapata kwamba mkristo wa kisasa, they go to church, wanaenda kanisani, every Sunday, kila Jumapili, but their hearts, lakini mioyo yao, are away from the Lord, iko mbali na Mungu, and that's why, na hiyo ndio sababu, they have no zeal to pursue righteousness, hakuna bidii na ari ya kufuatilia uhaki. They have no zeal, hawana bidii na ari, to pursue holiness, ya kufuatilia utakatifu, which is the foundation of Christian salvation, ambayo ndio msingi wa Ukristo